matumaini yangu jambo mpenzi mtazamaji, karibu kwa utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua. Baadhi ya maeneo yameweza kuripoti mvua kama tunavyoona katika ramani hii. Na picha satellite inaonyesha upepo mwingi kiasi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hali ambayo inaweza kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo hayo. Leo usiku tunatarajia kwamba maeneo zunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Pwani ya kaskazini, Morogoro pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia kwamba maeneo ya Mwanza, Geita, Kagera pamoja na Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mkoani Shinyanga, Mara pamoja na Tabora kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini, Morogoro pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini, maeneo ya kusini mwa nchi yetu, Iringa pamoja na Njombe kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa makavu kwa ujumla. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote. Ukitoka kusini mashariki, hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa. Upepo mkali unaofikia kilomita 50 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2.5 vinatarajiwa katika pwani yote. Tafadhali chukua tahadhari. Kwa upande wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Ukitoka kusini mashariki, hali ya ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo madogo. Mvua kubwa zinatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo ukanda wa ziwa Victoria, hususan maeneo ya Kagera, Mwanza na Geita. Hivyo chukua tahadhari. Vifuatavyo ni viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi 32 katika mji wa Mtwara. Jua litakayo kuchomoza Mtwara saa 12:04 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 12:46 nyakati za asubuhi, na litakayo kuzama Mtwara ikiwa ni saa 12:13 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 12:55 nyakati za jioni. Tumalize kwa kuangalia viwango vya joto barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi 39 katika jiji la Niamey. Ni hayo tuliandalia kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.